Baba yangu aliwahi kuniambia kwamba hata ng'ombe aliyechelewa hutibua vumbi. Niko hapa kuzungumza na mtu ambaye anajiona kwamba amechelewa kwenye maisha. Akiangalia watu waliomzunguka wa umri wake na vitu anavyovifanya na vitu ambavyo yeye angetakiwa kuvifanya, anajiona kwamba amechelewa. Niko hapa kukukumbusha kwamba hata ng'ombe aliyechelewa bado ana uwezo wa kutimua vumbi. Na unapoanza mipango yako, nataka pia ukumbuke kile Biblia kinachosema kwenye kitabu cha Mhubiri mlango wa 3 mstari wa 11. Inasema kwamba kwa wakati wa Mungu hufanya kila kitu kuwa kizuri. Kwa hiyo unapokimbilia wakati wako, usisahau kuangalia wakati wa Mungu, kwa sababu kwenye wakati wa Mungu huvifanya vitu vyote kuwa vizuri. Kumbuka, hata ng'ombe aliyechelewa bado ana uwezo wa kutimua vumbi.